Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi, juma la pili la Kwaresma. Ujumbe wa neno la Mungu leo unatualika katika toba ya kweli na msamaha wa Mungu usio na kipimo. Masomo ya leo yanatuonyesha uso wa Mungu aliyejaa huruma na rehema, na tutaona muunganiko wa masomo ya mawili. Katika somo la kwanza tukionyeshwa Mungu mwenye huruma na rehema ambaye daima anatusubiria turudi kwake kwa ajili ya kuomba msamaha. Na katika somo la pili tunaona mfano waziwazi ambao Yesu alituonyesha kuhusiana na mwana mpotevu ambaye aliondoka na kisha karudi kwa baba yake kumwomba msamaha. Hivyo katika kipindi hichi cha Kwaresma tunaalikwa kumuona Mungu ambaye anasamehe, Mungu anayesubiri kwa uvumilivu na anayemkaribisha tena mwanadamu anayemrudia kwa moyo wa toba. Na katika kipindi hichi kanisa linatukumbusha na kutualika kuwa hakuna dhambi iliyo kubwa kuliko rehema ya Mungu, msamaha wa Mungu. Hivyo mwanadamu ambaye ameanguka na kupotea anaalikwa kurudi kwa Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, na daima Mungu atampokea kwa upendo. Katika somo la kwanza lilotoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 ya 14 hadi 15 na aya 18 hadi 20. Nabii Mika anamuelezea Mungu kama Mungu wa rehema na msamaha, na anauliza swali la kutafakarisha: ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wake? Maneno haya yanaonyesha kuwa pekee wa Mungu wetu unaonekana hasa katika huruma yake. Mungu si mwenye hasira, bali yeye ni mwenye upendo, mwenye kuonyesha rehema, na daima pindi tunapopotea anatufungulia mlango wa kurudi kwake na kuomba msamaha. Nabii Mika anaendelea kusema kwamba Mungu atayakanyaga maovu yetu na kuzitupa mbali dhambi zetu katika vilindi vya bahari. Hii ni picha nzuri, huu ni mfano mzuri sana wa jinsi Mungu anavyosamehe. Anapoondoa dhambi zetu na hazibaki mbele yake tena, anatusafisha kabisa. Hivyo katika somo hili tunakumbushwa kuwa Mungu yuko tayari daima kutupokea tena. Anasubiri mwanadamu arudi kwake ili amsamehe na kumrejesha katika upendo wake. Hivyo wapendwa, leo tunaalikwa tusiangalie ukubwa wa dhambi, tusiangalie nini tulifanya, tulianguka vipi, bali Mungu anatualika leo turudi kwake, na daima anatupokea, yupo tayari masaa yote. Na hii tutapata ujumbe, tutaona mfano katika somo ile Injili takatifu iliyoandikwa na Luka, kutoka katika kitabu cha Injili Luka sura ya 15 ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 11 hadi 32, tukiwa na mfano wa mwana mpotevu, mwana mdogo aliyemuomba baba yake sehemu ya urithi wake, akaenda mbali na kutumia vibaya mali ya baba yake katika maisha ya uasherati, na mwisho alijikuta katika hali ya taabu na njaa kali, mpaka akalazimika kulisha nguruwe. Na hapo alipokuwa akilisha nguruwe akawa anatamani kula yale makombo, na hapo ndipo alipoanza kutafakari maisha yake na kugundua kosa lake. Akaamua kurudi kwa baba yake akiwa tayari hata kuwa mtumishi tu kwa baba yake, sio kama mtoto. Lakini alipokuwa bado mbali, baba yake alimwona na kumkimbilia, akamkumbatia na kumpokea tena kama mwana. Hivyo leo tunaalikwa kwamba tunaporudi kwa baba yetu tusiogope. Mwana mpotevu aliomba mali, akachukua kila kitu, lakini bado akarudi kwa baba yake. Baba akampokea kama mwana, akafuta yale ya nyuma. Na ndivyo tunavyoalikwa kwamba Mungu atafuta yale makosa yetu, wala hata yakumbuki. Kwa hiyo tunashauriwa turudi kwake. Hapo alivyorudi kwa baba yake na kumpokea kama mwana, tunaona upendo mkubwa wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu hafurahi kuangamia kwa mwenye dhambi, bali anafurahia sana anaporudi kwake. Na ndiyo maana baba katika mfano huu hakumkemea mwana wake, bali alimkaribisha kwa furaha kubwa. Hivyo katika Injili hii pia inatuonyesha changamoto nyingine kupitia mwana mkubwa.
Ingawa alikuwa nyumbani siku zote, moyo wake ulijaa wivu na hasira alipomwona ndugu yake akipokelewa tena kwa furaha. Hivyo mfano huu unatufundisha kwamba si tu wale waliopotea wanahitaji kubadilika, bali hata wale wanaodhani wako karibu na Mungu wanapaswa kusafisha mioyo yao dhidi ya wivu, chuki na hukumu kwa wengine. Na mara nyingi tutaona kwamba tunawanyoshia wengine vidole, hasa wale wanaotenda dhambi, na wakati mwingine tukijiona kwamba sisi ndio wakamilifu. Lakini tunaona kabisa kwamba wale waliopotea wakati mwingine wanaporudi kwa Mungu, sisi tunabaki tukionyesha vidole. Lakini sisi pia tunaalikwa kubadilika. Tunahitaji kubadilika mioyo yetu dhidi ya chuki, hukumu wengine na kadhalika. Hivyo katika masomo haya yanatualika kutafakari mambo mawili muhimu katika maisha ya kiroho. La kwanza ni kutubu, na la pili ni kuonesha huruma. Mungu yuko tayari daima kutusamehe na kutupokea tena, hata kama tumetenda makosa makubwa. Tunachokitaji ni moyo wa unyenyekevu, kutambua kosa na uamuzi wa kurudi kwake. Hivyo katika kipindi hichi cha Kwaresma tunaitwa kumrudia Mungu kwa moyo wa toba, lakini pia kujifunza kuwa na moyo wa huruma kwa wengine kama Baba alivyo na huruma kwetu. Na tukifanya hivyo, tutafurahia upendo na rehema ya Mungu inayerudisha uhai kwa waliokuwa wamepotea. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amin.